Wanasemaga wahenga, shughuli ni watu na watu ni sisi. Na kila mechi haikosi mafans. Leo hii ndani ya Hadija Secondary School, uwanja wa pekee, uwanja kati ya uwanja ambao umeidhinishwa kutokana na ngarambe ya leo ambayo ilikuwa ni baina ya vijana wa Goodhope Soccer Academy wakienda kuzichapa na vijana wa Soweto. Mechi ambayo imetamatika kwa bao 4-2 kwa faida ya vijana wetu wa Goodhope Soccer Academy. Pembeni mwangu niko na binti ambaye amevaa ama amevalia jezi ya Manchester United, jezi ya watu wa 77. Tutakwenda kupata maongezi na yeye ili aweze kutuelezea je, anajihisi vipi kutokana na mchuano wa leo ambao ameweza kuhudhuria, kuweza kuona, kuweza kufuatilia, kuweza kuangalia kwa kina ili tuweze kupata maneno machache kutoka kwako. Dadangu, habari ya leo? Mzuri sana. Kwa faida mpenzi mtazamaji wa Goodhope Online TV, ningependa uchukue fursa hii uweze kumuelezea, je, wewe ni nani na kwa nini leo hii umeweza kutua katika uwanja huu wa pekee, uwanja kati ya uwanja ambao ndo nyumbani kwa vijana wetu wa Goodhope Soccer Academy, ambapo ni mahali pekee ambapo wanafanyia mazoezi. Wewe ni nani na kwa nini leo hii uko hapa? Kwa majina naitwa Linet. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Goodhope. Leo nimekuja kuona hii mchezo. Ilikuwa tu sawa, hawajaniangusha. Timu yangu ni timu kubwa. Ilikuwa sawa, mechi ilikuwa poa. Mimi naambia kila mtu hapo nje akuje wa support, akuje waone. Waone mashabiki, tuko na mashabiki, tushabikie manzee. Manzee ko tu sawa. Sawa, ukiwa shabiki kati ya mashabiki ambao wanafuatilia sana timu hii ya Goodhope Soccer Academy, kutokana na matokeo ya leo, je, ni matokeo ambayo umetoka nao nyumbani ama ni matokeo ambayo yametokea hapa hapa uwanjani? Na je, yamekuridhisha ama sio matokeo ambayo ulikuwa unatarajia? Hebu kwenda kutupatia tu taswira kidogo ya jinsi matamanio yako yalikuwa yepi katika mchuano wa leo. Kwa kweli nikitoka nyumbani ilikuwa najua tutashinda. Tayari nimekuambia mimi ni shabiki mkubwa. Na nilipofika hapa nimeona yani ilikuwa tu above the unexpected. Imekuwa sawa, yani mbele ya matarajio yangu. Ilikuwa tu sawa, zaidi ya sawa, yani naweza nikasema zaidi ya matarajio yangu. Maana kiti mkomeni nimepiga ngapi? 4 mtu wangu. Hiyo ni zaidi. Okay. Naam. Kwa yule mpenzi mtazamaji ambaye hakuweza kufika ndani ya uwanja huu wa Hadija Secondary School kuweza kwenda kushuhudia ngarambe ya leo, una lipi la kumwambia kutokana na mchuano ambao umeweza kutamatika ndani ya dakika 90? Mimi nasema umekosa. Yaani umekosa kabisa. Umekosa kitu inaitwa lifetime opportunity experience. Umekosa. Mimi naweza nikawaambia wakuje, wajitokeze kwa wingi mashabiki, wakuje. Yaani ni timu kubwa. Nimekuambia ni timu kubwa. Yenye inaenda mbali. Wakuje tuwashabikie, tuwapatie morali vijana wetu. Yenyewe hapa kuna talanta. Naam. Muda mchache uliopita, mmoja kati ya vijana waliosakata ngarambe ya leo ndani ya dakika 90 ameweza kutawazwa kwamba yeye ndo man of the match. Kama fans ama kama fan ambao umekuwa unafuatilia fuatilia mchuano wao, una zawadi gani ya kumpea kijana huyo ambaye amesababisha ushindi wa leo? Kwa saa hii namsupport, tumeongea na yeye pale kando. Namsupport, mwambie tunaongea, namsupport na mambo ya media, mambo ya fan page. Nimemwambia tutamsaidia fan page yake ikuwe kubwa hivyo aweze kujulikana. Unajua mtu akiwa maarufu watu wengi watamfuata, alafu kipawa chake kuna watu watarecognize hiyo kipawa. Asante sana dadangu kwa haya machache ambayo umeweza kulonga nami. Ni faraja sana kubwa kuona ashabiki amekubali kuweza kutoa yaliopo moyoni mwake kutokana na mechi ya leo. Kumbuka hao ni baadhi ya watu ambao wanafuatilia channel hii. Basi kwa wewe mpenzi mtazamaji popote ulipo, kumbuka usiachwe nyuma au usikubali kuachwa nyuma. Zidi kutufuatilia channel hii yetu, channel pendwa, channel nambari moja, channel ambayo inakuwa kwa kasi. Hivi sasa unachopaswa kufanya kama bado uja subscribe, basi fanya hima ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata updates zetu tunapo kuwekea. Kumbuka mbele ya kamera sio mwingine, ni mie wenu DIZL Diesel the presenter, the fastest growing number one presenter county 001. Patano wakati mwingine kwa updates kamili.